Nikwambia ukweli. Ongea na kusikia. Yaani mtaani watu wote wanakucheka. Yaani uko tayari kupoteza heshima yako kwa mtu aliye kipofu. Labda wao ndo ni kipofu. Umechanganyikiwa. Yaani umeanza kuota ndoto za mapenzi kwa mtu asiyekuona. Mimi hata sijachanganyikiwa, yule mtu nampenda tena sana. Unanisikia? Labda wao basi, yaani labda atakuja ataniona vizuri hata kuliko wote. Kama upendo ni giza, basi nipo tayari kuona kwa moyo wangu. Yule kaka nampenda sana, yaani hata sijui nitafanyaje. Kaka, unakumbuka juzi ukijifanya una huruma kweli kweli? Yaani nakwambia kaka, ule ubwabwa ule mama kautia nazi ujue. Mie ninatia ndimi. Kaka ulifeli bana. Unasijui umefanya na huruma pale, unasaidia watu. Mimi nilitia ndimi. Ngomoto. Kipofu yule amerauka. Yuenda wapi? Sasa kaka, unamuona yule kipofu? Ni kama anaenda kutafuta mwanga. Haya baba. Huyu leo ana akili nyingi sana kuliko sisi. Unamuona akitabasamu. Sijui anaona nini yake. Kaka Alifa, usipende kudharau vipofu. Wengine hawana macho, lakini wengine wanaona mbali hata kuliko sisi. Habari zenu? Salama mzee mwenye giza lenye moto. Vijana, giza lenye upendo lina nuru kuliko macho bila moyo. Kaka Alifa, unamsikia bwana leo anaongea kama nabii wa kitaiki. Mbele kipofu anaenda bila macho. Dunia haimwangalii mwenye macho bali mwenye moyo. Samahani kwa hasira ya jana, ila nitakubia ukweli wako. Niliamini yule mtu atanisaidia, lakini kumbe atanidhuru. Naomba mnisaidie mpaka nitakupata nafuu. Nitakisha upitie mateso tena. Kwenta, msaidie huyu dada ishara upendo wetu. Mimi siko tayari kwa hili. Alafu na washuku. Kwenta, mbona unapoteza uaminifu kwako kabisa? Kwenta, nielewe basi. Please, ukitaka nikuelewe, basi mfukuze huko.
Tulia basi. Banda chekesha sisi. Unakuja na mzingua ndio alafu mwisho siku napita anga zangu si. Labda sina muda za kuchekesha. Ni anga zangu za kusaka makotoa. Tulia hivyo hivyo tulia. Chenge mimi sio mama, vikoba kuchezewa na akili. Umemtelekeza mama. Hivi mali imekufumba macho kiasi hicho? Kweli? Hivi wewe nikwambia nini? Achana na mimi ukitaka usalama wako. Nikiwa mbali, mama ataangamia. Hili siwezi lifumbia macho. Mke wangu, leo Juma amenivisha vibaya sana. Ila naahidi nitamtia adabu. Usijali kipenzi. Familia yako yote ni mzigo. Bora tuishi sisi wawili tu. Pole wenyewe. Ujala. Naona uko na dimu kubwa. Bana, mwenyekiti. Naam. Karibu bana. Chukua kiti hapo kidogo. Tuko tumebarizi hapa sivyo. Na miguu yangu kuchoka bana. Mara unatumwa huku, unatumwa kule. Lakini sasa ashani kiasi mwenyekiti kidogo. Hapa naona leo. Tunafika peponi hapa. Jinsi kunifanya. Sio na Bwana tulia. Naam. Kwanza habari yako? Mimi mzima bana, si wewe na uko tokako. Jumbe. Naam. Mungu unatumai ulikuwa kwangu. Maana si kawaida yako kuja kwangu. Ulipona? Ni kweli. Ni bwana nimekuja hapa. Mimi nimepata malalamishi kutoka kwa mamako. Unamtelekeza sana mamako. Sijui kwa nini unafanya hivi mpaka kiasi cha kuwa mzazi anaangamika. Mamangu. Wewe sio mamangu tena. Na kamwambie ache kuwa kikwazo katika maisha yangu. Don. Nataka nikwambie kitu Don. Kumbuka damu ni damu. Na mali haiwezi zika aibu. Mwenyekiti, hivi unajua damu kweli? Ama na wewe una changamoto ufukara? Yaani mimi nina shida na ufukara. Wewe unachukuliaje? Mimi ni mjumbe tu. Nimepewa nije nikuletee kama message. Lakini sasa huko ulipofika ndugu yangu Don, unanikosea heshima. Alafu sasa nikwambie, sawa, nisikize kwa makini. Mimi sina haja na pesa zako zisizokuwa na ladha. Azam